Nilikutana na huyo jamaa mwenye amefanya hiyo kisanga hapo juu hivi penye miti imeanguka hapo. Kaa kona panga anakimbia, anatoka maeneo ya huko, anaenda anaelekea huko juu. Nikamulika tochi kabisa vizuri ya pikipiki, nilitumia kumulika. Nilisikia mtu akilia. Bila nisikia mtu akilia, akilia akisema baba, kuja uniokoe wananiua. Sasa vile tulitoka tukikimbia tukienda nilipata ameanguka. Amekatakatwa mkono na amekatwa mapacha na hii mapacha ingine. Na amekatwa mguu, kisikino ya juu ya mguu imekatika. Na amelala akiwa chali. Na ni huyo tu peke yake. Na ndio tegemeo yetu. Serikali mtusaidie. Mtusaidie jamani, tutafanyaje? Tukiwa tutasaa watoto, tena waruti watuue, tutafanyaje? Na before mkate already walikuwa washakata kijana mwingine kutoka huku Ivojo. Hao vijana walikata huyo msichana kutoka kwa miguu kukuruti chini. Walimkata, hiyo damu kumwaga ndio iliua huyo msichana. Alikatwa kama mnyama, hakukatwa kama binadamu. Na huyo msichana amekufa. Tunaomba serikali itusaidie. Ni kwa sababu hao vijana baba yao alikuwa askari. Sasa kijana akishikwa huwa anafuatwa haraka na anatolewa. Na ni kijana anasumbua area hii kwa mandizi, kwa ng'ombe, kwa nguruwe, yote anaiba. Hakuna kitu anaachilia mtu. Hata akikupata usiku anakuataka kama mnyama. Ananga huruma. Hapa kwetu Senyende tunashita sana. Tunashita na usalama. Tunaomba serikali tusaidie. Kila siku watu wanafamiwa, mandisi zinaipiwa, kuku zinaipiwa. Hatujapata hata ulinzi mzuri. Tuko na shita hapa. Kaniita papa, mtoto ameanguka. Watu wamemkata. Nikatoka mbio. Nikafika mahali mtoto alikatiwa. Sikumpata, nilipata tamu ndio ilikuwa inaita. Na nikawa na usuni. Nikaingia moja ni Kakamega hospital. Hakufunguliwa madaktari hakuna. Tukaingia Mkumu. Tuambia kuna dawa. Tamu inatakana kwa mtoto kwa sababu wako katika hali mahututi. Na hiyo tamu hakuna. Alafu baadaye tukarutishwa Nala Kakamega. Alafu Nala wakasema hakuna daktari mwenye anahusika na hiyo. Na tena tukarutishwa kwa mama Jennifer hospitali, wakatufungia kwa sababu madaktari wamekoma. Na ndio tunashindwa tufanyaje. Tangu asubuhi, tangu saa moja mpaka saa saba mtoto hajafanyiwa lolote kwa sababu nini? Madaktari wamekoma. Na vile wamekoma watatuambia sasa tulikuwa tunafunga safari ya kwenda wapi? Kisumu. Sasa ndio mtoto akamalisika. Na watoto watu wenye walitekeleza hii kitendo ni wenye wamechulikana wako area hii. Ingawa nimepigia simu nikiwa njiani wamekamatwa, lakini sijapitilisha hiyo. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni area haki itendeke kwa sababu hawa watoto wamechulikana kwa uhalifu katika hapa Senyende. Ni watoto wa mtu mmoja lakini wameharibu karibu Senyende yote. Ndio ombi yangu tu serikali, haki itendeke na wakamatwe. Nuwafanyiwa hivyo, vile wengine wanafanyiwa hivyo.
Simwambia kuja tena. Enda naye baba. I'm going to go to the next one.